nimeenda hospitali nikapata hakuna madaktari wamegoma. Nilikuwa nimeleta mtoto clinic nikapata wamegoma. Nikakuja hapa nikatibiwa. Changamoto tunapitia, nili unaweza enda hospitali wewe ni mgonjwa sana unahitaji madawa unapata hakuna. Hakuna mtu, ule mtu wa kutibu, hakuna ule mtu wa kuhudumia. Inabidi urudi nyumbani. And yet uko na wewe ni mgonjwa kabisa au uko na huyo mgonjwa kabisa. Inabidi so uende nyumbani jua kuna otherwise. Lakini wakati nilisikia wanakuja nilishukuru, wamenishukulikia. Tunahangaika sana upande ya makonjo, kienda hospitali hakuna taa. Wanakuandikia uende ununue. Sasa unashindwa, una pesa, na utanuaje na umeenda hospitali usaidiwe. Unarudi nyumbani, unaweza hata enda hospitali saa ingine, wewe ni mkonjwa kabisa. Lakini umekaa tu hapo. Unarudi tu nyumbani vile umetoka. Sasa tunashindwa, serikali yetu ya sasa iko wapi? Itatusaidiaje? Kwa matawa tunahangaika sana. Walipe madaktari watuletee matawa itusaidie, kwa sababu watu wanahangaika. Unaweza kupata mtu ana hata pesa ya dawa, anaenda hospitali hapa ati asaidiwe, tena anatoka bure bila kitu, bila dawa. Sasa watusaidie. Wengine unaweza pata hata mtu makonje melemea kabisa. Inapidi uende mbali tena penye unaenda hospitali. Wanakuuliza pesa, wanakuuliza dawa, nini pesa ya. Yani wanakushukulikia, wanakutibu, lakini hiyo hospitali inapidi tena ununue madawa. Sasa tunashindwa, serikali yetu ya sasa iko wapi? Wengi tulikuwa tumejaribu kupata huduma kwa hospitali, lakini kwa ukosefu wa madaktari juu ya mgomo ambao unaendelea hata wakati huu, wengi tulikuwa tumefikia wakati mgumu. Na tungebisihi ama mheshimiwa wetu ambao ni governor aendelee kutupatia huduma kama huu, hasa kwa sisi wakina mama, wakina baba ambao wako ground, kwa vile wengi hawezi tembea wakafika zahanati ambao zinahitaji kutibiwa. Tungesihi tu serikali yetu ambayo ni tukufu ijaribu kuinua ustawi wa watu, kwa vile afya ndio kitu cha maana katika mashinani. Bila afya hakuna kitu unaweza. Kwa hivyo nimeadhirika hata mimi mzee ambao sasa nimeshindwa hata hii msimu wa kupanda, siwezi hata enda kwa kazi zangu za kawaida juu matibabu za madispensari za nini zote zimezofika, zimezofika. Upande wa matibabu ametufanyia vizuri, hata kuna nduku yangu alikuwa aenda afanyiwe scanning mbali, nimeshindwa hata transport, lakini amekuja hapa, ameonyeshwa njia vile atafanya. Kwa hivyo nashukuru governor na serikali ya Kakamega County na kutuletea matibabu hii hapa karibu, na utuma ya KRA. Wengine hatuwezeshwi kupata kitambulisho kwa shilingi 2000. Naomba serikali irekebishe vile ilikuanga hapo nyuma, kwa sababu wengi hatuna uwezo, hatuna kasi, hatuna nini. Kwa sababu kama mimi mzee nikipotesha kitambulisho siwezi kudumia mtu ndio nipate shilingi 2000 nipate huduma nyingine. Naomba serikali irekeshe hiyo kamba kwa sisi wadogo. Na upande wa NHF kweli tunakatwa pesa, lakini serikali haileti huduma zetu sawa sawa. Sasa tunashindwa ni nini? Ukienda kutubiwa upati pesa yako yuko huko, na bado tunakatwa pesa.